Asanteni wanabunge, Nidano wina aluar kutoka Mombasa. Sauti. Nidano wina aluar kutoka Mombasa. Sawa, Nidano. Nataka kusema hivi, mi leo sitaingilia mada sana sababu hizo mada zote nishaongelea sana kwa muda mrefu sana. Nataka kuongelea kuhusu Mombasa. Nataka kuongelea kuhusu Mohamed Ali. Wakati Mohamed Ali ulikuwa mwanahabari, ulikuwa mzuri sana. Ilikuwa tunakupenda sana. Na wakati huo, wakati ulikuwa mwanahabari, ulikuwa ukifikiria, ulikuwa unafikiria na akili. Lakini tangu ingie kwa siasa, siku hizi wewe unafikiria na matako. Haufikiri na akili tena. Mohamed Ali, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kutuambia jinsi Ruto ni mwizi. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kutuambia venye Ruto ni muaji. Alafu leo hii wakati ulikuwa Metro FM ilikuwa unajiita Rasmoa. Alafu leo hii unakuja unatuambia eti Ruto ndio rais number 1, eti Ruto ndio mzuri. Kana Ruto wako Mohamed Ali. Sasa hii unajipanga eti unataka kuwa governor wa Mombasa. Governor wa nani? Governor wa county gani? Mohamed Ali kwanza hauna nyumba Mombasa. Watu wa Nyali wanakutafuta hawakupati. Wewe unaishi Nairobi, hauishi Mombasa. Na ukija Mombasa unalala kwenye hoteli. Wewe Mohamed Ali uko kwenye hoteli haufanyi kazi za kiofisi. Kazi yako ni kukula wanawake. Uko hotelini Mombasa. Huwezi kuwa governor wa Mombasa. Governor ni mmoja Mombasa. Governor ni Abdul Swamad Sharif Nasir. Na chairman wa Mombasa, wa ODM Mombasa ni mmoja. Chairman ni Mohamed Hamid Amis. Mbunge wa Nyali mtakiwa ni Saido. Asanteni sana.